hawa vijana wanapoandamana Nairobi, ni vizuri wale wanahusika wawapee mahala ambapo wanaweza kufanyia maandamano, ili wasizuie Wakenya wengine kwenda kazi yao, wasizuie wabunge kufanya kazi yao kwa bunge, kila mtu afanye kazi yake. Wale wa maandamano waandamane kwa amani vile tumeona wakifanya. Lakini ili wasiingiliwe na wakora wenye wanakuja kupora mali ya watu kwa maduka, kuharibu vitu za watu, inafaa wajiangalie, wawekewe mahali pazuri, wafanyie maandamano yao, sababu hiyo ni haki ya kikatiba ya kufanya maandamano. Hawa watoto wetu wa Gen Z wamekuwa mfano bora kwetu kama wa Kenya na hata sisi viongozi. Wametuonyesha ya kuwa tunaweza kuungana kwa mambo yanayohusia maisha yetu bila ya kugawanya kwa misingi ya ukabila. Na hiyo ndio ilikuwa mwito wa waanzilishi wa taifa letu. Hao unaona walishikanisha mpaka vyama vya kisiasa zilizokuwa za ukabila, wakaunda chama cha KANU na KADU ili tuondoke kwa siasa za ukabila. Lakini utashangaa wale Gen Z wakishikana kwa mambo ambayo imewaleta pamoja, mambo yanayohusia maisha yao, na wanafanya vizuri sababu wao pia ni wa Kenya na wako na a bigger stake in Kenya kuliko wale ambao ni wazee kuliko wao. The young generation has a bigger stake in the affairs of our country. And as leaders, let me say we are very happy that the young generation, Generation Z, Gen Z as we call them, are now very conscious of the affairs of their state and their country, and they are taking charge. And I want to congratulate them and thank them for taking charge. I thank them because they have transcended our ethnic boundaries and are coming together around issues that touch on their lives, their welfare, and the future of our country. And that is the way to go. Therefore, let me ask those who are concerned within our security agencies, facilitate them and designate a picketing corner for them so that they may picket peacefully and criminals do not infiltrate them. Those who come to loot, those who come to spoil their peaceful demonstrations, allow them to demonstrate peacefully, to express themselves, and those of us who are in parliament and other Kenyans to go on with their work.